Salamu alaikum, watu wangu wa kwetu Nyiku mavitu zenu, situ mekuja na zetu Nomba kwanza seto, nikurudishe ghetto Kukwetu mangoto, hadi meno zote metal Tension, miutembe na watu tano mental Mention, ganji ndo inafanya gatu settle Question, nini ngine kasido kwa mbosho Inatulizanga roo na inatesa kaki bomu Taliban miharam, squeeze inaitwanga madam Mahadam, mahanjam, butagam, lazadam Wotagwan ni salam, kwenye gram, mamagwan Mamalau kwa game Sikizwa na nitaka mamu Taliban kaharam lakini kwangu halal Mina kata janga mamu kana nitajati papi Daddy mindo nafanyaga kana come once twice Nisha soma game this my time to play